Napenda kumshukuru Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi. Napenda kushukuru mtumishi wa Mungu Ishmael Mwajombo Rimba. Napenda kushukuru wazee wa kanisa. Napenda kumshukuru mama yangu mkubwa, Mama Sidi, kwa kibali hiki cha kumtukuza huyu Mungu wa mwanzilishi. Ni mengi ambayo amenitendea mimi binafsi maishani mwangu. Ningependa tu kuwashuhudia moja ili tupate kumsifu na kumtukuza Mungu wa mwanzilishi pamoja. Amen. Amen. Mimi nimefanya harusi hapa miaka miwili sasa hivi imepita. Na tumejaliwa na mke wangu na mtoto mmoja anaitwa Gamaliel Junior Kazungu. Kijana alizaliwa akiwa buheri wa afya. Nakumbuka mama akiniambia, hongera mwanangu. Mwanao amezaliwa buheri wa afya, amekomaa ndani ya tumbo la mama yake. Kisha baada ya siku kama nne, nikawa na safari ya kikanisa ya kwenda kushuti mkanda wa tenzi za rohoni kwa wanakwaya. Hivyo basi baada ya siku nne, nikamuaga mke wangu, tukatoka. Tukasafiri Nairobi, tukasafiri Kakamega, Kitale. Tukafika paka Dar es Salaam tukifanya hiyo shughuli. Amen. Amen. Tulirudi baada ya muda wa kama wiki tatu. Nakumbuka tulirudi tarehe 26, 27 hapo. Nilipofika nyumbani kuangalia mwanangu, ile hali ambayo alikuwa ako nayo ilikuwa hali ya kuhuzunisha sana. Alizaliwa komavu, lakini baada ya hizo wiki tatu nilirudi nikatokwa na machozi. Mwanangu alikuwa hana kilo, hana weight, alikuwa amereverse, amerudi nyuma sana, mwepesi sana. Sikujua tatizo lilikuwa ni nini, hata nakumbuka kumuuliza mamangu, kwani hivi ndio watoto wadogo huwa wanakuwa? Mama hakunijibu. So nikarudi nyumbani kwangu, nikatulia, kisha kesho yake nikaenda, mke wangu alikuwa yuko kwa mzee kule juu nyumbani. So nilipoamka asubuhi kwenda watazama tena, nikapatiwa ujumbe kuwa mtoto usiku amelia sana. Na ilikuwa ni kwa sababu ya njaa. Mtoto alikuwa ananyonyeshwa, baada kama lisaa hivi analia tena kwa huzuni. Mamake hakuelewa shida ilikuwa ni nini, lakini baadaye mama aliniambia, mtoto wako anasumbuliwa na njaa. Ananyonyeshwa muda anakuwa kambi ameshiba. Alafu baada ya muda tena anaanza kulia, ikawa huzuni sana. Mama akaniita akaniambia, naomba mwambie mkeo aende amuone mhubiri asaidiwe mtoto apate chakula. Hivyo niliongea na mke wangu nikamueleza, na nilipokuwa natoka nyumbani kufika hapa gate A hapa, moyo kaniambia tu suingie nyumbani. I mean suingie hapa kanisani. Mimi nikaingia, nilipofika pale ngapata mtumishi wa Mungu Ishmael Mwajombo Rimba alikuwa amekaa pale. Nikamwambia, baba, tulipata baraka nyumbani, lakini hivi sasa kuna huzuni kubwa sana. Mtoto amedhoofika, hali hana chakula. Mtumishi aliniuliza kitu kimoja. Sasa unanieleza, unanijulisha nifahamu ama ulikuwa unataka kusaidiwa? Nikamwambia, naomba unisaidie. Akaniambia, oh, sawa. Akaniambia basi tuingie kanisani. Kuingia akanishuhudia kwa undani sana. Akaniambia Mungu hawezi leta mtoto alafu hii mifuko ya chakula yake haikoseshe chakula. Hilo haliwezekani. Akanishuhudia, nikamwambia hata usiende mbali. Kuna hili na hili na hili. Kama vijana sisi huwa tunafanya mambo tu ya kiajabu bila kuuliza. Mtumishi akaniambia, huwa mnaona hizo ni starehe, lakini hizo si starehe, kwa Mungu hazitakikani. So baada ya hapo akaniambia, basi simama nikuombe. Akaniambia hata mkeo haina haja aje tena, kwa sababu haya ndio yalikuwa yanazuia chakula cha mtoto, maziwa. Akaniombea, kwani hata ilichukua muda, kesho asubuhi maziwa hayo. Amen.
Mimi binafsi kama Gamaliel Chitai Kazungu na shukuru huyu Mungu wa missionary sana. Na mshukuru Mungu wa mama mwanzilishi sana. Mungu anayeishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwajombo Rimba. Mimi sina lengine la kumregeshea ila shukrani zangu za dhati. Nashukuru sana kwa umbali ambao wamenileta. Nimetumiwa sana na shetani huko nje muda mrefu. Nimetumikia sana shetani huko nje muda mrefu. Lakini mnashukuru mzee Zia juzi wakati wa harusi alishuhudia akasema ukiwa huko nje shetani ndio huwa anakutumia. Si vizuri kushuhudia ukijigamba eti mimi nilikuwa hivi, nilikuwa uniwezi huko nje, kumbe sivyo. Kumbe kule tulikuwa watumwa wa shetani. Hivi sasa hivi mimi ni mtumwa wa huyu Mungu wa mama mwanzilishi na napenda kumtukuza. Msishangae, mimi ni mmoja wenu, ni mwenzenu. Hata mimi nashangaa kuwa hapa, nashukuru ni neema tu ya Mungu wa mwanzilishi. Amenisaidia, mimi singekuwa hapa. Sina uwezo mimi wa kusimama mbele zenu, ila ni huyu Mungu wa mama mwanzilishi. Ni neema tu ameweka juu yangu. Namshukuru sana. Hivyo basi naomba ndugu zangu, tusimame, tukamtukuze huyu Mungu wa mama mwanzilishi, tumregeshe sifa na utukufu. Kwa kumwimbia nyimbo ya tenzi, nyimbo nambari 80, wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Tumtukuze Mungu wa mama mwanzilishi kama tunamaanisha, kwa furaha. Tuende pamoja, wana matari, wana vifaa, naomba tuende pamoja. Tumtukuze huyu Mungu wa mwanzilishi mpaka afurahi. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Oje neema yake unemazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Oje neema yake unemazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu ya kondoo kasayo ya kondoo, ziwe safi uone uke. Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kweli kuoshwa kwa damu. Kasayo ya kondoo, ziwe safi uone uke. Umeoshwa kwa damu ya kondoo, wamwandama daima mkombozi, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Nako kwa msulubi wa magari, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Mwandama dai mkombozi, uoshwe kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa magari, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu ni kutakasa roho ya kondoo. Ya kondoo ila safi uone uke. Umeoshwa kwa damu, kweli kuoshwa kwa damu. Kasayo ya kondoo, ziwe safi uone uke. Utakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Utakaye kwenda mbinguni mavazi afuliwe kwa damu ya kondoo. Utakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu kasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe. Umeoshwa kwa damu kondoo, kweli kuoshwa kwa damu kasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe. Yachukwe aliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Uone kijito cha tiririka, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yachukwe aliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Uone kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu ya kondoo, kweli kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.